Tuliwasili kwenye kituo cha polisi cha Embu walikokuwa kizuiliwa muda mfupi baada ya washukiwa hawa kukamatwa. Mshukiwa mkuu akiwa ni bwana huyu kwa jina Kupara Sigela, ambaye asemekana pamoja na mkewe ambaye pia ni mlemavu, wamekuwa wakiwatumia walemavu wengine kuombaomba pesa kwenye barabara za mji wa Embu. Five of them are disciples who normally collect money. Two of them are the bush handguards. One of them is a lady and one of them is an organizer. Uchunguzi wa polisi umebaini kuwa washukiwa wote ni raia wa Tanzania. These people had hired a room in Southland Inn hotel within Embu town. Kila mapema asubuhi kabla ya watu kuanza kutafuta riziki, inadaiwa wao huchukuliwa kwa teksi na kuachwa kwenye maeneo mbalimbali. Kisha shughuli ya ombaomba huanza, wakitumia ulemavu wao kujipatia kivuno, kila mwenye ukarimu akiwaonea imani na kuwapa kadri ya unavyomshauri moyo. Na wakati wa machweo unapotimia, normally hire taxi to collect all the beggars and assemble them at the Southland Hotel. Inadaiwa mshukiwa mkuu Sigela amekuwa akifanya biashara hii kwa muda mrefu, akiwahamisha ulemavu kutoka mji mmoja hadi mwingine ili kuficha kugundulika kwa urahisi. Yesterday they had collected 3,844 shillings and according to them that was not proper yesterday because of rain, so which means they normally get more money. Wote hawakuwa na vibali vyovyote vya kuwa humu nchini. Wanatarajiwa kufikishwa mahakamani, moja hapa mashtaka yakiwa kuwa nchini kinyume cha sheria. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.